Good mboge Juma DePinbwoy, it's another day na leo na kupeleka na Rien. Rada ya mahaba, rada ya mapenzi maze. Na kutoa Kanairo, Nairobi, Kenya. Na kurusha hadi Swahilini Bongo, Dar es Salaam mse. Na kuja na wase wawili. Awa ni ma fresh blood. My young blood kwa game ya Bongo Flavor saa hii maze. Tumezoea Harmonize, tumezoea Diamond Platinums, tumezoea Alikiba. Awa ni ma legendary saa hii kwa game, man. Eh? Bongo Flavor, Diamond na Alikiba. Awa ni ma legendary. Wale ni wase wata... Bora tu jina yake imetajwa kwa nyimbo, hiyo tayari ishakuwa hit. Lakini sasa kuna ma fresh blood, kina Marioo ambao sasa hivi wanafanya vipoa mazee. So hawa ndio future generation yenye nakuja Bongo. So hii track inajita Sugar na ni remix. Original version ilifanywa na Jay Melody peke yake. Track ilikuwa inajita Sugar, ilifanya vizuri sana. Sasa tunataka kuona Jay Melody akiwa peke yake na Jay Melody akiingiza flavor ingine mazee. Hiyo flavor yenyewe, ni boy wetu Marioo, itakuwa kwaje msee. So kitu ya kwanza kufanya ni subscribe to my YouTube channel. Hapo chini mahali imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo nini hadi turn black mzee. Kwa hiyo notification bell ikikama hivi pia unabonyeza, ili video yote ikidrop hapa msee unakuwa wa kwanza kuwa notified man. Sawa mbuda, hapa ndio home kwa burudani. Tunasemaga burudani burudani, and then kesi unaileta baadaye mzee. Skiza ama fresh blood ni remix, track inajiita Sugar, moto mazee. Naomba skiza tu. Yani venye imeanza tu imeleta ladha moja, ngoma moja ambayo ilitoka kule side za Latino mazee, ilikuwa inajiita Despacito. Ikiwa ilimshirikisha nani, Justin Bieber. Track ilikuwa inajiita Despacito, ilikuwa inaanza na vitu kama hizi mazee. No mare, hiyo flavor tari, sikiza. Hiyo beat inahitaji mistari mikali mse. Anasema sweet like kuku, kitu tamu sana. Sweet like supu, I'm going to die. Yani jamaa anasema kitu ni tamu kama supu ya kuku, paka inamfanya karibu kufa mse. Mambo gani mse? Alikumbusha kwa moja ya Kiganda kitabu. You are sweeter than kuku, sweeter than kuku, you the salt in my soup. Achana na hiyo mse, hiyo ilikuwa ya radio na Weasel. Sikiza track, sikiza mishali za huyo mse. Hizi ndio vitu matoto wa kike wanataka kusikiza. Unamwambia yuko sweet, yani unalinganisha utamu wake na kuku, utamu wake na supu. Hata yeye mwenyewe mwai onja kuku anajua venye ni tamu. Sasa naona ayayo akiwa lie mimi ni mtamu. No maredo kimo mse, sikiza. Anasema kwenye dimbwi mimi sijiwezi maze. Jamaa hawezi kuogelea kwenye hiyo dimbwi. Sijui ni dimbwi la mapenzi, sijui dini. Yeye anasema tu. Mapenzi hatari. Sikiza boy wangu vitu zake anasema bwana. Damn. Kwenye dimbwi hawezi. Ni dimbwi gani? Dimbwi la mapenzi ama dimbwi la maji? Jamaa hawezi ogelea. Yaani amesema yeye anazama kama ni mapenzi. Oh. Sijui ni dimbwi la hiyo supu ya. Dimbwi sijiwezi nimezama. Kama mvua na mawingu, kama mwezi na
nasema usinipatie hata kidogo kiduchu kidogo. Sugar pupe yote. Jamaa anasema yani sikiza mistari za huyu mzee. Oya, amesema yeye amezama, yeye ameisha yani kwenye mapenzi ambivyo chochote hata sikii yani. Anasema penzi hafichi. Sijui ni huyu mtoto wa kike ndiye afichi penzi yani nini? Na kwa mapenzi ambivyo chochote yani kuhusu na mtoto wa kike mambo gani? Vitu vyenye maboys wacha fomba. Yani akifikira za madai, makili za madai, anaambiwa kila kitu yenye ko sweeta. Kesho boy wangu amekutana na mwingine mwenye amebeba zigo, amesahau yule. Ndio kibo wazee. Ukigusa mwili wangu na shitoka moyo pa. Penzi wangu nishike sije nikapa. Kama mvua na mawingu, kama mwezi na anga. Sina jambo kwa jinsi umenikamata. Tena usinipige kiduchu. Tena usinipatie kiduchu, yani tena usinipatie kidogo. Sugar, hiyo sugar nipatie yote ni namba. And then anamwambia my life is nothing without you. Yani maisha yangu ni bure bila wewe, maisha yangu ni nothing, bure bila wewe. Kweli mzee. Oya, mimi sina sei, jamani ndio amesema mzee, wa watoto wa kike lazima waambiwe hizo ndio. Yeah, ndio waelewe man. Okay. Sikiza sasa flavor anayoleta Marioo. Oh, Jay Melody tumemalizana na verse yake na umesikia venye ameua mse. Sikiza Marioo. Hey. Hey. Sema nini, nimechagua mwenyewe nikule ndio nishibe, ama nishibe ndio nikule, ama sema nini mazi yani ana alichagua mwenyewe vitu manyama nyama tu yani. Sikiza boy wetu mazi, hizi misali zake tena zinanitoka. Sikiza ama nile ndo nitakula na jisefia manyama nyama utamu utamu. Na narami unavyo nipeleka puta. Yani naona rap yenye napelekwa sijui na nini, bodi yake ni kama stamina sijui kuna mashosho. Mambo gani boy wetu? Kuja na viswahili zingine hapa zenye yani naona raha unavoshusha kwenye tuta. Sasa si ndo hizi kushusha na hizi tuta sasa tujondo nini? Oh, wabongo wenzangu andikeni kwa comment section niambie huyu jamaa anazungumza lugha gani? Mzamana nitoka. Kushusha kwenye tuta mama. Makotenda makostamina ya shosho. Umaniweza niwe kanizike. Umeniweza niweke nizike mpaka uni damn. Jamaa amekufia mapenzi vibaya sana mzee. Damn. Kanizike. Kanizike. Umeniweza. Ukiugusa mwili wangu na shituka moyo pa. Baby wangu nishika nisije nikapa. Tena usinipige kiduchu. Yani jamaa kiguzo mwili anashtuka kwa moyo. Yani anaguzo kwa mkono hapa. Huku moyo ndio inashtuka huko ndani mzee. Mapenzi hayo mzee. Unaweza sema hata kila kitu. Yale kitu yenye hata wewe mwenyewe ukiulizo ueleze. Hatari mzee. Sikiza. Tena usinipige
The instrumentals, I'm saying, don't give up, man. Don't give up, maze. Sugar, the remix, Jay Melody, akiwa na Marioo, all the way from Uswahilini Bongo, track ni Kali, track ni Moto, mistari, oh yeah. Mistari za mapenzi ndio kibo wazee. Yaani wasee wao wako ready kusema kila kitu yenye kitafurahisha mtoto wa kike. So long as amejipa, ameingia ndani na yuko ndani. Ah, ndio kibo. Akileta ujinga, kesho unasikia jamaa yuko na mwingine na anaambiwa to the same things. So hii life yenye tunaishi ni zile vitu zenye watu wengine waliishi. Sisi tunafanya tu ku repeat mzee. Kama ni mapenzi, hakuna kitu jipya mzee. Ndio kibo ndani Juma DePinbwoy. Hiyo ndio YouTube channel yako msee. Hapa burudani tu, ma audio, ma video reaction. Yenye tumechapa hii audio reaction moja kali. Subscribe, tulia hapo. Nipe ka like kama umependa msee. Comment. Oya, kila kitu yenye utafanya imeruhusiwa mzee. Hapa kwako, hapa home mzee. Hapa ndio nyumbani kwa burudani. In the mouth of here, man. Take care.